raila arudi kwa mahasla na kuachilia makombora kwa rais william samoi ruto karibu kwenye taarifa za Eran Media na kumbuka kusubscribe. bwana raila odinga aliyeshindwa na rais william ruto kwenye uchaguzi huo wa agosti 9 ametangaza kwamba atakuwa mstari kwa wa mbele kutetea demokrasia ambayo alikuwa miongoni mwa viongozi waliopigania na ambayo anahisi inatishiwa tuko na kazi ya kufanya kusalimu amli siyo msamiati katika mageuzi yetu tuko na jukumu kama watu kutia nguvu ufanisi wetu na kusimama imara bwana odinga alisema wakati wa hafla ya kuzindua kitabu cha mkurugenzi mkuu wa odm bwana odwar ongwen vijana wetu wengi hawajui kilichofanyika katika nchi yetu wanajiita mahasla kwa sababu hawajui tuko tulipo kwa sababu watu waliteseka na baadhi wakafariki kwa ajili ya demokrasia na kama haitalindwa basi tunaweza kurudi tulikotoka alisema raila odinga kinara huyo waazimia moja siku chache baada ya tamko hilo bwana odinga amekuwa akionekana katika mitaa ya jiji la nairobi akijumuika na walala hoi katika kile alichokitaja kama ziara za kukutana na wafuasi wake kuwafariji kwa hali ngumu ya maisha inayozidi kuwakabili mnamo jumatano bwana odinga alizuru maeneo bunge ya rwaraka na madhari jijini nairobi ambapo alijumuika na vijana na akinamama mboga katika ziara hiyo raila alikashifu serikali ya kenya kwanza kwa kushindwa kupunguza gharama ya maisha alivyoaidi kiongozi wake william samoi ruto wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu gharama ya maisha iko juu sana kiasi cha kuwalemea wakenya wa kawaida wakati umefika sasa kwa hatua zichukuliwe kupunguzia raia mzigo huu alisema bwana odinga mnamo jumanne bwana odinga alitangamana na wananchi wa kawaida katika katikati mwa jiji la nairobi na hata akawashangaza wanabodaboda na kuwapa shilingi a wakanunue petroli siku hiyo waziri mkuu huyo wa zamani alitembea kuwa miguu katika barabara kadhaa za jiji hadi bustani ya javanje kukutana na wanachama wa bunge la wananchi ambapo aliwataka mahasla kusimama imara kulinda haki zao za kikatiba ninawahimiza msimame imara kulinda haki zetu za kikatiba uhuru wa kukutana na kujieleza ni nguzo muhimu ya demokrasia yetu bwana undinga aliambia bunge la wananchi kikundi cha wananchi wa kawaida kinachojadili masuala y ibuka yanayoathiri wananchi wa kawaida bunge la wananchi lilikuwa katika mstari wa mbele wakati wa kupigania siasa za vyama vingi na katiba mpya iliyopitishwa mwaka 2010 duru za ndani ya azimio zinasema kwamba bwana raila odinga anapanga kuhamazisha wakenya wa, wa mapato ya chini waweze kushinikiza serikali kuwatimizia ahadi ilizowapa wakati wa kampeni huku akiandika maovu ya utawala wa rais Samoei ruto bila kuzua vujo tarajia kumwona katika maeneo tofauti ya nchi akikutana na raia wa kawaida anaoamini wanahitaji kufahamishwa ukweli kuhusu yanayoendelea katika serikali alisema mbunge mmoja wa azimio aliyeomba tusihitaji jina lake kwa kuwa haruhusiwi kuzungumzia mikakati ya muungano huo bwana odinga ameapa kuongoza wafuasi wake kupigania mageuzi ya mfumo wa uchaguzi mageuzi ya kiuchumi na idara ya mahakama kuhakikisha kwamba kila mkenya anapata haki yake wazo lako ni lipi kuhusiana na swala hili ambalo linazidi kusaga kwenye mitandao ya kijamii likiibua isia mseto miongoni mwa wakenya hatua wa hii ya Raila odinga itapata mazao au la